Ringtone. Unamjua Apoko. Ringtone? Ya, namfahamu. Gospel artist. Huyu namfahamu, huyu namwimbana na Rosmuando, fanya makorapo Kabisa. Ya. Unamjuaje? Anasema eti akona pesa, ni kweli? Ringtone mimi mwenyewe namshinda pesa. Ringtone mwenyewe mimi namshinda mali, mimi namshinda magari, mimi niko na magari zaidi ya 5. Ringtone yako na gari moja na ni ya mkopo. Ringtone mcha Mungu mimi mwenyewe namshinda. Ringtone mimi uchawi aniwezi. Mpaka uchawi aniwezi. Ringtone uganga aniwezi. Umcha Mungu, Ringtone si mcha Mungu. Mimi mwenyewe namjua Mungu kuliko Ringtone. Ringtone haezi enda mbinguni, ni mtu wa dunia tu. Uko sure hata enda mbinguni anaimba gospel? Gospel ni kuimba tu, ni just a song. Like song yoyote ya hizi pangwingi kama hizo. Ndio pangwingi. Yes. Ni nyimbo tu. Mimi naofia. No, Ringtone asiwahi kudanganya anajichocha hapa nje, sio anataka. Wewe unaweza taka bibi mwenye na Ringtone mbona hajaoa? Na mimi niko na bibi 3. Utamtafutia bibi wewe? Ringtone anataka bibi mmoja azae watoto 30 na aombe bibi inasacha aomba 24 hours. Kwanza ni masaa mangapi atalala? Ni masaa mangapi ataenda job? 24 hours nataka bibi aombe 24 hours. Hiyo ni yake. Hiyo ni yake.